Hujambo na karibu kwa mara nyingine tena msikilizaji, kwa habari zetu za leo, ikiwa ni tariki 12 Mei mwaka 2026. Habari zetu hizi tutasalia mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, ambako tutajielekeza kwenye uwanja wa vita ili tujue kipi ambacho kinaendelea kwa sasa mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Hali ya usalama maeneo ya huko Minembwe bado yaendelea kuharibika kabisa licha ya kujiondoa kwa waasi wa AFC M23 kwenye maeneo ya huko Sange, Kabunambo na maeneo mengine. Habari za vipunde zinasema kuwa bado eneo za Kalingi pamoja na eneo za huko Kitavi bado zinaendelea kuviziwa na waasi wa AFC M23 pamoja na washirika wake, tukitaja Red Tabara pamoja na Twirwaneho, lakini pia Gumino ambao ni washirika wa karibu kabisa wa M23. Taarifa tunazo ni kwamba maeneo hayo bado yanaendelea, waasi wa AFC M23 wanaendelea kuonekana wakivizia jeshi la taifa FARDC pamoja na wazalendo ambao wanafanya doria maeneo hayo ambayo yalikaliwa kwa muda mrefu usiopungua miaka mitatu na waasi hao wa AFC M23 wakijificha kwa majina ya Twirwaneho. Hali hiyo inaendelea kushuhudiwa huko wazalendo wapatikanao maeneo ya Bukunji pamoja na Pwezeho, lakini pia huko Machaina wanaendelea kuzima shambulio za M23 ikiwa ni kwa mara ya tatu sasa tangu mwanzoni mwa mwezi Mei. Mashambulizi hayo yalianza usiku wa siku ya Jumapili ya wiki hii hadi mchana wa siku ya Jumatatu mida ya saa 8 za mchana. Taarifa tulizozipata kwenye kituo chetu bora cha matangazo cha Kwetu News 24 zinaeleza kuwa hayo yalitokea pale ambapo M23 walitaka kupasua njia kutoka huko Minembwe na kujielekeza huko Kipupu kwa ajili ya kutekeleza shambulio lao ambalo lilikuwa ni shambulio la kuvizia. Habari ambazo tulizo nazo kwa sasa zinaeleza kuwa waasi wa AFC M23 walipata kichapo kikubwa na hivyo kuweza kurudia na kuweza kuelekea maeneo ambayo hadi sasa hapajajulikana bado. Tusikilize mmoja kati ya wasemaji wa Jenerali Milenge Ishibonaneze Lamboma aliyezungumza na Kwetu News 24 na kuhakikishia habari hizi. Leo hii siku ya kwanza tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 2026, Force Coalisée pour la Resistance Nationale FCRN ambayo yasimamiwa na Jemedari Milenge Ishibonaneze Lamboma Safari kupitia msemaji wake ndugu mtendwa bya Mungu Maurice Santos ajulisha wazi ya kwamba jana siku ya Mungu tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka 2026 pa Machaina bari Bukunji mida ya saa 8 usiku wa M23 walitaka kupasua njia toka Minembwe kuelekea Uvira. Pambano kali lilianzia mwa hiyo mamida mpaka kufika leo siku ya kwanza tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka wa 2026 mida ya saa 5 mchana kupitia nguvu za FARDC pamoja na wazalendo wenye kudhibiti eneo hizo waliwachapa kichapo kikali na kuwarudisha hadi Minembwe. Kwa sasa usalama unapatikana Mikenge, Machaina bare Bukunji, Lwemba na Kipupu. Anayeripoti si mwingine ni msemaji wa FCRN ambayo inaongozwa na General Milenge Ishibonaneze Lamboma Safari akiripoti kutoka maeneo ya hapo Bukunji. Asante, tunawashukuru na usikilivu mwema. Hivyo ndo hali ilivyo maeneo ya huko Minembwe, lakini tukirejea nyuma kidogo, maeneo ya huko Milimba, eneo la huko Rugezi, bado mambo hayajakaa sawa, maana M23 pamoja na Twirwaneho lakini pia Red Tabara wanaendelea kutekeleza mashambulizi dhidi ya raia pamoja na wazalendo ambao wanapatikana maeneo hayo. Ila wazalendo wanasema kuwa bado hali itakuwa sawa, raia waendelee kuwaunga mkono, maana juhudi za kidiplomasia pamoja na hatua nyingine bado zinaendelea kuchukuliwa. Na tukisalia ndani ya mkoa wa Kivu ya Kusini, msikilizaji, mashirika za kiraia ndani ya mji wa Uvira, makao makuu kwa sasa ya mkoa wa Kivu ya Kusini, yanasema kuridhishwa na hatua ya serikali ya kupiga marufuku
kwa wabunge pamoja na viongozi wengine wa kiserikali kwenda kulala huko nchini Burundi. Hatua hii ilitaka kuchukuliwa hapo mwanzoni kufuatia shinikizo la mashirika ya kiraia, lakini hayakufua dafu kutokana na hali ya usalama iliyokuwa ikizorota siku baada ya siku ndani ya mji wa Uvira na ndani ya tarafa mzima la huko Uvira. Lakini kwa sasa kutokana na kuondoka kwa waasi wa AFC M23 kwenye maeneo ya Sange na huko Kabunambo, basi serikali imeshinikiza hatua hii na kusema kuwa si vizuri kabisa kwa wabunge pamoja na viongozi wengine wa kiserikali kujielekeza huko Burundi pale usiku unapoingia ili kujitafutia hifadhi mida ya usiku. Bwana Fredi Mudeba amesema kuwa ilikuwa ni hatua ya hapo awali, ila walishindwa nini wafanye kwa sababu serikali ilikuwa ikiyafumbia macho haya. Lakini kwa sababu serikali imehakikisha jambo hili, wataendelea kuhakikisha jambo hili ili hatua hiyo iendelee kutekelezwa. Tumsikilize Bwana Fredi Mudeba, mmoja kati ya viongozi wa mashirika ya kiraia ndani ya mji wa Uvira, akieleza mengi. Ndio, ile habari ndugu mtangazaji ni ya kweli kwa sababu tangu siku ya tano hizo Conseil de Sécurité Provinciale wamekutanana na guverneur mwenyewe anafanya interim ya guverneur de province mwenyewe iko déplacement iko vaje Kinshasa, na wakakamata azimio ya kufunga njia Transo Bukavu Uvira via Plaine de la Ruzizi. Wakakamata azimio kusema ya kwamba kwa mtu yote yule wa Uvira wa Kongo kwenda tena kulala Burundi. Sisi vile tulishaliwa ile mesure ya kamatia wana, kwa sababu haiwezekani mimi kama vile viongozi mkiwa mnaacha raia yenu kisha mnaenda kulala leo. Walikuwa wanasema kwa sababu adui alikuwa angali hapa karibu, ndio maana walikuwa wako wanafanya vile. Sasa sisi tunajiuliza kama wao wanafanya vile, sasa sisi wa electeur base sasa wapi? Kama sisi hatuko, donc base yao itakuwa iko wapi? Na kila mara tulikuwa tunayama tunalalamika ya watumishi kwenda kulala Burundi, kwa sababu haiwezekani waje wachine pesa kisha waende walitumie Burundi. Ile plan economic iko na madhara yake, kwa sababu wao wanaenda inua uchumi wa Burundi au detriment ya uchumi wa Kongo particulièrement Uvira, kwa sababu kama angelala moteli kule hoteli angepata pesa, watakula napata pesa, wa maji anapata pesa, iwa transport anapata, kuna maisha pesa iko nazunguruka na watu kama mkubwa moderation ya maisha contrairement na vitu ambavyo walikuwa wako wanafanya Burundi. Sasa tulitalewa ile decision kama vile kilika jitu la kiraia, hiyo azimio tulikuwa tunashiriki sana, na siku za mingi sana tulikuwa tunapangilia kufanya pression, kufanya donc les associations ndio kuwa contraindre wale watumishi. Tena kwa basi sasa ya ile azimio, kama serikali kama gouvernement provincial haitachunguza wala haitafuatilia ile azimio, sisi tayari tumepata ile tunasema kwa preview, kwa hiyo tutapata tunafanya ile pressure kama ni kwenda kuzuia wale watu wasivuke tena. Hata tutaifanya kama tutakuwa ndio tuko na mabasi tulikuwa tangu zamani tunapangilia kufanya ile maaction ya kukatalia kwenda kufanya maandamano frontier kikala pale wasiki hakuna wa Kongo wenye ataenda kulala Burundi. Donc gouvernement provincial haifuatilii ile azimio. Sisi kama vile shirika la kiraia tutaifuatilia na tutafanya maneno ya action citoyenne juu ya kushirikiza ile kwa sababu raia yote ya Uvira iko tayari kabisa kulala yao katika Uvira. Inapatia assurance ya population hali ya mjini iko salama. Wamesema wataanza kuaplike hiyo tangu wakati gani? Kwanza decision hawakusema wakati wataanza application ya ile azimio, lakini sisi tumewaza kwamba decision autorité de decision de politique d'application na comprendre. Donc au moment où ile decision ilitoka na ilikuwa d'application ndio mimi. Kwa ni sisi kufanya shughuli kuangalia ile decision zaliheshimia wala namna gani. Antuka ni kuambia raia ya Uvira ya kwamba gouvernement provincial imejibu kwa malalamiko yetu
na walikuwa kama walishakawia, kwa sababu muda mrefu sana tuko tunalomba ile azimio kamatiwe, lakini ilikuwa bado haijakamatiwa. Mungu amesaidia, autorite wamesikia kilio cha wananchi, na hii atakacho raia ndicho serikali itende. Na wakati serikali inakamata hiyo inakutanana na matakwa ya raia, atikani jambo cha shukuru na kuambia raia wakuwe. Asante msikilizaji kwa kuwa na Kwetu News 24. Nina matumaini ya kwamba upo mzima wa afya na utaendelea kuwa pamoja na sisi pale ambapo habari nyingine zitakazorushwa angani. Usikose kusubscribe, usikose kushare, usikose kucomment ili uwe wa kwanza kupata habari zetu pale ambapo tutakapozirusha. Asante kwa kuwa pamoja na sisi hadi wakati mwingine. Chao chao.